Naye kube kotini unaposhikwa na kitendo kubwa. Yeah. Na sami sijai jikuta mahali kama hapo. Nilikubali lakini sikujua kube hii kesi ni kubwa. Ndio nikuja kutoboa. Nimetembea jela 13. We? Jela kubwa nimeenda ngapi? Jela kubwa nimeenda 4. 4. Nimeenda Naivasha. Kamete Main. Nimeenda Manyani. Na Nyeri Main. Na Kingongo. Okay. Sasa hizi zingine ni jela ndogo. Sasa jela sote imekuwa 13. Jela 13? We? Jela 13. Ulishikwa vipi? Na sasa kwa nini? Ulishikwa. Hello, hello guys. Hope mko fiti. Welcome back again to Ituge TV. My name ni Mtoto wa Sonko. For those of you who don't know me, na tuko mtaa Sopiri. Sipiri. Ni si Sopiri, Sipiri. Laikipia County. Hapa hivi panaitwa Machongoro. Machongoro. Yeah. Yeah. Tuko Machongoro Village na tumekuja kuona Mr. Jimmy. And Mr. Jimmy today will be gracing us at My Life in Prisons episode today. Na Mr. Jimmy amekuwa in prison for, alikuwa amefungwa for 15 years, but amekaa for 10 years because of remission and everything. And today he'll be the guy who will be telling us, or who will be giving us his story. He has been in prison for a defilement case. Yenye alikuwa anga, aliniambia alikuwa guilty, as charged. So today's story is a story of a person mwenye like amelearn from his mistakes na amereform na akagain so many skills from prison. So the purpose and the reason why we bring these stories, not to, sana sana inakuanga ni reintegration, connecting them back with the society because of a change, and now I'm a learn from their own mistakes, and they have transformed and they have learned new things from prison. And number two reason ni kufunzana, or to learn from them, and because whatever they went through, maybe unaweza jipata you are in the same kind of situation and you'll know what to do when you're in that kind of situation. Ndio usijipate in the wrong side of the government, ama in the wrong side of the law. So today he'll be gracing us today. But before nimemu introduce Konyola, to request every one of you to kindly subscribe, turn on that notification bell if you haven't. Na kama uyuko sure ama umesubscribe ama uja subscribe, kindly confirm. If you are on your laptop ama maybe uko on your computer, subscribe button iko on this side. Hapo hivi chini. Hebu angalia. Na kama uko kwa phone iko hii side. Umeona? So hapo hivyo penye unaona pameandikwa jina subscribe. Ama pameandikwa subscribed. If pameandikwa subscribed, you're subscribed. If pameandikwa subscribe, so kindly ifinye na ijiandike subscribed. Alapo hapo hivyo kando kuna a bell, notifications bell. Yeah, turn it to all. Kafinye and then itakuletea a list of three things to do. Turn it to all. Ndio kuange ever notified kila time tunaletea new video like this. And also, you can also share this video to transform so many lives. And also liking this video also, it's a way of you telling YouTube to share the video on your behalf. So wewe ku like this video, hii video YouTube itaishare with other people na itakuwa poa sana, because a lot of people watafikiwa na hii video, so you'll also be a player in someone's life, because kuna mse maybe at haezi fikiwa na hii video because huko ume like, but after you liking, YouTube imeona umefurahia na hii video. Na najua itashaiwa na wasi wengine, and people will be transformed through the information that you'll be getting from this video today. So, if you also have an interest in My Life in Prison story and you'd love to share it with us, hizi ndizo namba zetu, kindly feel free to reach us out. Na itakuwa iko freshy, freshy kabisa. And with no further ado, Mr. Jimmy, habari sana? Poa sana. Uko fiti mzae? Niko poa kabisa. Tumefurahia kukuja huku? Hata mimi nimefurahia kuwaona. Karibu sana. Hata nyi karibu. I understand it's 2 months old since umetoka prison. Miezi mbili? Yeah. Unaendelea aje? Unaendelea vizuri. Japo changamoto sa hapa na pale. Lakini inaendelea vizuri. Nizo wazikosangi juu. Najua sasa lazima ushikanishe network hapa. Ni ukweli. Lazima ushikanishe, lakini mtu anasanga pole pole. Ta safari mtu anasanga na mguu moja. Paka unafika mahali unaenda. Kweli. Na inakuwa mzuri sana. Kabisa. So the guys back at home wanaitwa the Ituge family. Al ningependa uchukue fursa. Wasalimie, waambie ni nani, umetoka wapi. Na tutaenda tukijuananga. Nitajaribu ni avoid kizungu. Sawa. Ndio? Kizungu.
Si sana. Okay. Ni sawa sawa. So say hi to them. Mwambie wewe ni nani alafu tutaendelea. Basi wote na wasalimia. Yeah. Kwa majina naitwa James Mwangi. Na kama vile mmesikia nimekuwa kwa prison. Kwa sababu ya nilijikuta pale na pale nikajikuta na kesi ya defilement. Ambayo si kuelewa ingekuwa defilement. Lakini nikajikuta nikiwa hapo. Okay. Eh. Awesome. So Mr. Jimmy, umezaliwa wapi? Kusaliwa hapa mahali unaona tu ndio nimesaliwa. Huko ni kwa home. Hapa ndio home, lakini kusaliwa mkulangu alikuwa anaishi Marara. Marara. Eh, tukasaliwa Marara. Baada ya kusaliwa Marara, tukarudi hapa. Ikiwa kitu na 10 years hivi. Okay, okay. Sasa hapa ndio nimelelewa. Shule nisomea hapa Mashongoro. Lakini si kumaliza kwa sababu nilikuwa nalewa na single mother. Kuna vile baba na mama walitengana. Yeah. Sasa tukabaki na mama. Na ndio alitulea. Na kwa sababu ya changamoto midio first born. Aya. Kwetu tuko watano. Na sijana watatu. Na sijana wawili. Sasa midio first born. Sasa sikuweza kusoma vizuri japo hao wengine wamesoma soma kidogo. Kwa sababu unajua mkulu akiwa peke yake sasa ilikuwa kama ni mtu alikuwa vibalua. Tunaenda na yeye kama ni huyu mtoto amefuata. Yeah. Mimi nabeba. Oh yeah. Ya sana kufanya kibalua. Na nilelewa hivyo katika hizo janga shaga moto sikuweza kusoma sana. Na hatimaye nikakuwa mkubwa. Na baadaye nilianza kwenda kasi huko ndio nisaidie mkoro. Na kuendaenda hivyo ijapo mkoro wangu aliaga 2 or 3. Kwa bahati mbaya sikumsika maana katika ile kwenda nikaendili kasi wakati hiyo simu asiyokuwa. Nilienda kasi mahali nyingine. Nikatoka hapo nikaenda mahali nyingine. Sasa ulikuwa mahali wapi huko? Mali nilikuwa nilikuwa pande za Lam. Kikabila niende Lam. Nilikuwa hapa kunaitwa Mudhengera. Kapata mtu tu akanipeleka huko Lam. Sasa nikiwa huko Lam mkuru wangu akapasa. Oi pole. Sasa nikitoka hapa Mudhengera siku ajulisha nimeenda Lam. Sasa wakati mkuru alipasa wakanitafuta wakanikosa wakasema mwili sasa itaishi moshale. Na wakamsika. Baada nikakuja nikakuta mkoro alipasi. Sasa wakati tukana nikakuta shosho na hawa watoto wengine. Wakati tulikuwa tunaishi pale. Pale unaona ile mamiti? Hapo ndio pale penye ulikuwa unanionyesha shamba yako kwenye email. Hapo kwa shamba yangu hapo. Okay. Kwa hii mamiti ndio tulikuwa tunaishi hapo ndio tulikuwa tumejenga. Na nilipokuja basi nikakuta amepasi. Ilivika tu. Ah, kutoka hapo nilia. Uko feel vibaya or anything? Nilifeel tu na nikasikia vibaya sababu unajua ilikuwa inafaa tu nisikie mkoro. Na nilikuja tu nika regret na nikajirudia kwa kwenda mahali bila kuwajulisha mahali nimeenda. Na hapo nika pata lesson ya kusema ya kwamba sitaenda mahali ambao watu wetu hawajui. Nilijifunza kitu. Sio vyema uende mahali watu wako hawajui. Na nilipofika ijapo nilikuwa na stress. Na nilipokuta nikakuta watoto wako na furaha. Wako na wengi. Sasa nikaona mimi naye nikijiweka stress. Hawa watoto ni wadogo. Kuna vile pia nitaweka stress. Sasa naye mimi nilijiweka tu free. Okay. Na tukaanza maisha. Sasa shosho ndiye alikuwa anatulea na watoto walikuwa wasomea tu hapo Mashongoro. Na kwa sababu shosho naye pia uko na uwezo nilibidi niende huko ije kumtafutia kazi nikaenda sasa hapo ndio nilienda Marara. Kada nikaanza kazi huko, kaanza kazi ya mjengo. Hapo kulikuwa 2-4. 2-4 ndio niliingia Marara. Kaingia kazi ya mjengo, kaanza kazi ya mkono. Kajenga nikiwa mtu wa mkono nikawa nawasaidia. Mpaka 09. 09 na shosho akapasi. Oi pale. Alipopasi
sasa tukabaki sasa ni watoto na niko mwenye tunakaa naye anakaa hapa nyumba nyingine unaona hapa. Oh, okay. Sasa huyo ndio alibaki na watoto baada ya shosho kupasa. Na hiyo time shosho alipasa ulijulishwa? Eh, hata nilikuja masishi. Okay. Nilikuja masishi na tukamsika. Mhm. Afu nikarudi mara kaendelea kulea watoto wengine. Nikakaa mara kitu 006 mwisho 07. Tuseme 07 hapo. Hapo ndio nilioa. Nilioa nikiwa mdogo. Na tukabarikiwa na mtoto wa msichana. Kaka pia nikapata mwingine wa msichana. Na sasa nikikuja kufungo 2020 nikikuja kufungo niko tena na mtoto wa tatu. Okay. Kijana. Okay. Ambaye sasa nilikuwa naye alikuwa ndio nikuja kufungo alikuwa na kitu mwaka moja na nusu. Okay. Nikikuja kushikwa alikuwa na mwaka moja. Mwaka moja. Ulishikwa vipi? Sasa kushikwa. Nilikuwa kasi yangu sasa ilikuwa ya ujenzi. Na nilikuwa fundi na nilikuwa nimeanza kupata kasi ya nje. Napewa madarasa. Napewa madarasa na walimu. Najua walimu wanaenda sikuwa na nguvu ya kupewa contract. Lakini nilikuwa walimu wanapewa kazi na division wakipewa sasa naye kuliko apeane contract tuna agana ananunua material ananipekiwa sub. Sasa nilikuwa na kwa kazi hizo za kujaza madarasa na nikiwa katika hiyo ile kutembea huwa tutatembea ije dada mahali na nikapata tu msichana hiyo 2011 mwezi wa 8 tukapata na msichana. Yes. Na ile tu tukawa sasa tukaa zuri na ile uhusiano wa kimapesi. Na bado uko na bibi? Ya nilikuwa na bibi. Okay. Ile tu wanaume nasikia kulukaluka. Sa tukawa na uhusiano wa kimapesi. Yeah. Lakini sikujua ni mwanavusi. Sasa kama mahali nilikuwa nakaa anakuja hata wakati gani tunashinda alafu anaenda. Lakini mimi sasa sikufuatilia maana nilikuwa mgeni pale. Na tumejua tu tumependana tu. Sasa mimi niliona tu tukae naye. Kumbe wakati likuja kujulikana ikajulikana kabila mimi ni John kwamba ni mwanafunzi. Na nikakuja nikakamatwa. Nikaambiwa wewe umeshikwa na nini unafanya na mwanafunzi? Kaambia mwanafunzi aje. Akaniambia huyu ni mwanafunzi. Na sasa utabidi wakuja na maskari. Askari wakaniambia utabidi uende mbele. Ndio useme nikaambia sasa mnanibeba mimi zijini mwanafunzi mimi nilipata tu na msichana. Kulijulikana aje ni huko na yeye. Nadhani tu ni wale watu walisaidi tu wenye wanaelewa walikuwa ametoa naye. Okay. Sababu kuna wakati tulikuwa tunatoka tunatembea. Na nadhani sasa wale walituona tu. Sasa hata sikujua nani alisaidi ama ilikuwa aje. Okay. Mimi nilijua tu kushikwa. Na baada ya kushikwa nikapelekwa polisi. Ulishikiwa bado mara? Okay. Lakini ilikuwa ije mara kidogo. Na nikashikwa sasa nikaletwa nishikiwa mahali naitwa Wamba. Wamba. Kwa njia Wamba. Yeah. Hey, mara Wamba. Nikashikwa nikaletwa mara prison. Police station. Eh. Yeah. Nikakauka baka siku ya koti. Ulikaa police station for how long? Kama 4 days. 4 days? Kama 4 days. Nini ilikuwa ina happen? Aningia kitu Alhamis. Thursday. Thursday. Nikakaa Friday. Saturday. Na Sunday sasa unajua tuwedi kotini. So Monday. Sasa Monday diyo nikapeleko kotini. Sasa Friday na hizi kuzingine walikuwa nafanya unajua nile wanasema kwa sawafanya upelelezi. Sasa diyo nikapeleko Monday. Nivo fika kotini nikasomewa. Na nipo somewa liko ile sasa nimechanganyikiwa sababu na shida sasa hii. Mimi nilienda tu nikakubali ndio tulikuwa na msichana. Lakini sikuelewa alikuwa ashura. Naye kube kotini unaposhikwa na kitendo kubwa. Na sasa mimi sijaijikuta mahali kama hapo. Nilikubali lakini sikujua kube hii kesi
ni kubwa. Mm-hmm. Judge naye alipoona akaona ni kama nimeshanganyikiwa sababu nakubali kesi na ni kubwa. Mm-hmm. Na sijui hiyo kesi naweza nipeleka aje. Mm-hmm. Na unajua sasa hata judge wakati ameletea mashtaka, mm-hmm, hakujua kwasa ni msichana wa aina gani ama hiyo kesi itakuwaje. Mm-hmm. Sasa judge naye alimpidi nitume remand hata baada ya kukubali. Mm-hmm. Sasa nipoenda remand ndio nikaanza nikiwa remand nikaambia na watu hiyo kesi sikubali sababu itakupeleka babaya. Mm. Na remand ulipeleka wapi? Hiyo mara ya tu. Oh. Mara ya prison. Mara ya prison. Eh. Na nirudi nika kesi. Na so venye uliambiwa na watu usikubali. Yeah, sikubali. Ulirudishwa kotini after how long? Ulirudishwa 14 days. Unaenda okay. Unapewa 14. Okay. Baada ya kwenda mara ya kwanza napewa 14. Oh. Baada ya 14 naisha, unakuja kotini, utaanza kesi, ama pia wakupea mention. Yeah. Kwambie date ingine. Okay. Tena unapewa ingine kama 14. Okay. Sasa nilipo so, so venye ulirudi 14, after 14 days, yeah, za kwanza walikusomea pre tena. Nilipo rudi sasa ya pili, nikaenda, nika wakati ya jaji ya ukua. Kambio sasa nimepewa 14 ingine. Nikuta jaji amekuja. Haya, wakati jaji alikuja nikarudi tena ingine nikapewa nikakuta kabio walalamisha wajafika na wajajitayarisha. Kapewa tena 14 ingine. Na tulianza kesi lakini ilijifuta. Ilijifuta kwa muda sababu nilikaa rumande mwaka mmoja. Na ulikuwa umeshikwa mwaka gani? 2011. Eh. After that in Sali. Ulishikwa tu. So dem ulikuwa na yeye kwa uhusiano for 2 years. Eh. Ah. Ah, sorry nilikuwa nimekosea. Hiyo nini ilikuwa ya 2013. Oh. Kuna maana mistake. Sijui nini ilikuja kwa 2011. Okay. Kwa 2013. Oh, ilikuwa 2013 na mkianzia uhusiano na dem. Eh. Okay. So ulishikwa 2013 mwezi gani? 2013 ndio nilishikwa mwezi wa 8. Okay. Eh. So kafungwa 2014. Okay. Eh. Mbona kesi ili take that long? Hiyo mwezi hiyo mwaka mzima. Ni unajua nakuta wakati ingine jaji ayuko haya mlalamishi fulani angojewe pengine ni askari hivyo. Si mlalamishi alikuwa mmoja tu ama kulikuwa? Alikuwa na huyo mlalamishi. Msichana sasa. Eh. Na kulikuwa na anti yake. Oh, anti ni kama anti ndio alisemanga yeye ndio alitana mahali nilikuwa. Okay. Na sasa mama ya msichana pia wakuja kuleta ushahidi ya kwamba sound witnesses sio la lamishi. Na kulikuwa na daktari ambaye alikuwa kuhakikisha ya kwamba tulikuwa tumelala na msichana. Lakini daktari kwa ile kesi hakufuatiliwa sana maana ili tuni mwenyewe baadaye unaona nilikuwa nimekubali pale. Lakini tukakesi nilifika mahali nikaanza kukataa ile kesi. Na nikakataa kwa muda nikakesi. Na hiyo kesi ilikuwa imekosa nguvu. Lakini nilipofika kwa defense. Nikaamua tu nieleze ukweli sababu wakati ilifika defense. Si kesi kwa nini? Kwa court. Nipeleko kwa Sheba. Na nikakuta mama ya msichana. Tulikuwa na jaji na prosecutor. Prosecutor ndio alinipeleka pale. Tulipofika pale jaji akaniuliza. Sasa mimi nikamuelezea tu vile ilikuwa. Kasema tu nielezee tu ile ukweli yangu. Na baada ya kuelezea sasa nikapewa kitu inaitwa judgment. Kafika sasa siku ya judgment ndio akanisomea. So umesema daktari akuzingatiwa. Daktari akuzingatiwa sana. Report yake ilikuwa gani? Daktari tu zilikuwa alisema tu tuko tumelala na msichana. Okay. Maana tulikuwa tumekaa na msichana kama siku tulikuwa na msichana kama 3 days tunapatana hivyo anaenda kwao. Okay. Eh sasa haikuwa sasa ile shahidi wa daktari tu ilikuwa kwa msichana. Okay. Na sasa ndio nikafika kwa judgment. Na msichana yeye tukikezi yeye alikubali tulikuwa tumeelewana. Tulikuwa tumekubaliana na akaulizwa na ilikuwaje mkajulikana.
akasema mwenye alileta maskari ni anti yake. Akaulizwa kama si anti, kwa hivyo ingejulikana. Akasema si ingejulikana. Sasa katika judgment yangu, jaji alinisomea kwamba ile kitu imenifunga. Hata kama tulikuwa nimekubaliana na msichana, lakini akaniambia mimi ndio nilikuwa mtu mzima, na msichana hakuwa na uwezo wa kuwa na maamuzi hayo ya kuelewa ya kwamba kitu kuna kitu kama hiyo. Mimi ndio nilimwingisha box mpaka akafika kuelewa kuna kitu kama hiyo. Sasa akaniambia ni ile kitu kimenifunga ni kitu kinaitwa FIDA. Okay. Na hiyo kesi pia kuna watu wanaitagwa FIDA. Kesi ya defilement inakuwa gumu sababu ya FIDA. FIDA ni kuangalia watoto na na wazazi. Na nikafungwa na High Court na Low Court hiyo 15 years. Aya. Kafungwa 15 years hiyo court ya Marara. Na si kwa vya nyingi hiyo kesi itakuwa miaka mingi hivyo. Venye ulifungwa miaka 15. Ulifeel aje? Like wewe ulisema ukweli. Ulikuwa nadhani utasamehewa. Sasa pale kwa nini? Kwa United Defense. Kwa defense. Mimi nisema tu niseme ukweli yangu, kama watanisamehea ni sawa. Kama watanisamehea, sababu pia hata vile msichana alielezea. Pia nilikuwa nimeona wanaelewa tu, wote wanaelewa. Sasa hata kusema ni katakata ama niende hivi haitakuwa itafanya mambo tu ikuwe mzito. Sasa nikaamua tu kuongea ukweli yangu ile kitu iliendelea. Sasa ikuwe vile itakuwa. Na sasa ndio nikashukuru watu na hiyo kitu inaitwa FIDA. Tukafunga kwa sababu ya kuwa na msichana ada alikuwa 17 years. Okay. Kwa form 3. Na nikazani kafungwa. So before tumejua sasa after umefungwa 15 years what happened? Umekaa in remand for 1 year. 1 year. Life yako ya remand ilikuwaje? Life ya remand ni ngumu. Kwa sasa wakati niingia remand. Nikuta maisha pale ni ngumu. Shida hata ukula. Kwa sasa wakati ilikuwa wakati unajua jera inaenda ikibadilika sasa. Kwa sababu wale walikuwa enzi hapo nyuma. Wakati hiyo jera ugegeo miaka ilikuwa ngumu. Sasa jera saidi inaenda taabu hata usahihi. Kuna vile ukiingia jera hata kama kuna vile hizi ni ngumu lakini sio kama pale mbele. Sasa wakati sisi tuliingia lumali tukakuta kulala, wakati tukakuta telemani tukua nalala hii na mattress. Tumattress tuingine tumekatakatu nakuta wewe umepata kabisa hizi. Aya. Wewe utabidi tu utandike mahali kwingine hakuna. Sasa so, unajiekelea nusu. Mahali tutakusaidia. Blageti unaingia huko nasikia blageti ni kidogo. Tunasimamia asubuhi si hatuna blageti na ambia tu blageti mtashughulikiwa. Na yani maisha ilikuwa gumu ya kula pia. Nilikuta pale mahali ulikuwa na shida ya chakula. Kwa sababu ya chakula ulikuwa napewa sijui nitaweza kuelezea. Na kulikuwa na shida sababu ulikuwa nakuta hata kuamka uwezi amka tu haraka hivi. Sababu utagonga chini. Kwa inabidi kuamka lazima uamke pole pole. Ama uamke ukiwa umejishikilia mahali. Kwa sababu ukiamka tu haraka ni kisungusungu. Kwa sababu ile haja. Na ukisema chakula ni kidogo unaambiwa kubali kesi. Ukuje ukule vizuri. Hivyo ndivyo maskari walikuwa wanasema. Hata afungwa. Hata afungwa unajua pichidi ni wafungwa. Afungwa ndio anapigia lumant. Sasa anapigia afungwa wengine na wanafikia lupant. Sasa ukiambia mpishi kwa nini wewe umeniletea chakula kidogo? Anakuambia kubali kesi ukuje huko tunakaa ukule vizuri. Na yani lumande tu maisha ilikuwa gumu. Na unakuta tulumande sababu hiyo shida ya kuwa na hiyo hali gumu. Unakuta kuna watu tu anaenda anakataa kesi. Akikuja akaa 14. 14 moja mbili. Haya anaona hapana hii maisha ya lumande nitakufa. Anaenda tu anakubali. Sasa unakuta tena ameenda ameharibu sababu pia ukienda ulikuwa umekataa kesi kwa saisi dogo. Uende tena ukubali. Kwa jaji kuna vile anakushukurianga. Kuna mtukutu mkaidi yani unakuta yeye ni mwongo sasa na unakuta hata kesi kama ige kufunga ama ingekufunga muda kidogo inakufunga saidi kwa sababu ulikubali ulikata au umekubali na unakuta inakufunga saidi. Sasa baada hiyo nikafungwa
nilishikwa na stress sababu ya mke na watoto, maana pia sikuwa au kwa na nguvu sana. Na venye ulishikwa alijulishwa? E bibi, ya alijulishwa, talikuwa na kuja kotini. Bibi yako alichukulia aje umeshikwa je msichana mwingine? Mara ya kwanza, kuna vile tu kwanza mara ya kwanza nilikuwa nimemufisha, nikaona tu nimwambie ni uongo sababu nilikuwa na sasa bibi akijua tu nilikuwa naenda ije. Lakini ilifika mahali akuja akajua ilikuwa kweli. Na kuja tukaongea tu nikamwambia naomba tu anisamehe sababu pia nilikuwa napenda bibi yangu sana. Sana. Nilikuwa napenda bibi yangu kiasi ya kwamba singependa tuachane. Na singependa ajue kitu, kuna kitu kama hiyo nafanya. Lakini nika alikuja akajua tu nikamwambia, nikaamua tu nimwambie ukweli. Venye alijua alichukulia aje? Kuna vile tu yani alifeel vibaya kwa sababu sasa akiangalia kitu imeni kesi imenishika. Na tuko na yeye sasa, yeye akufeel vizuri, lakini ya pia watu usameheana. Na tukasameheana. Na tukaelewana, nikamwambia sasa mimi yenyewe ni hata nikitoka sio sirudia kitu kama hiyo. Nilipoangalia ile kitu imenifunga liumo sababu nikiangalia tu nimefungwa na mtoto wa shule, nikaa na udhika sababu najiangalia na pia nawagu ikawa naumia sababu naangalia wanawake ni wengi, tena hata nimejikuta na mtoto wa shule pia niko na wife. Kaona hiyo ni aibu sasa hata watu kusikia ati nilikuwa na mtoto wa shule. Na niko na wife, niko na watoto, lakini nilifeel tu hata mimi, kaona tu hata mimi mwenyewe nimejikosea. Lakini tu niliamua tu uridhike tu na venye matokeo imetokea. So umefunga miaka 15. Umesema uko na expectivo. Sikuwa nadhani hivyo. In your mind ulikuwa na expect kama utafungwa, utafungwa miaka ngapi? 7 kurudi chini. Lakini pia nikiwa lumandi nilikuwa nasikia watu waniambia kesi uwe inafunga, kwa sababu nilikuwa naambia hata kuna watu wamefungwa miaka 20. Na hata wengine nakuta alikuwa na development ya mtoto mdogo, sasa unasikia mama ya life. Sasa unajua ile ni kesi na inategemea na miaka. Kuna miaka kutoka 12 kurudi chini. Hii inakuwa life. Kuna miaka tena kutoka miaka 13 kwenda hivyo mpaka 15. Hasa unakuta nafunga 25, 20. Sasa hiyo ya 17, 16 kwenda juu, sasa hiyo unakuta hiyo inafunga hiyo 15. Na sasa nilifeel tu kubali, nilijikubali tu. Lakini nilikuwa na stress sana sababu nimeacha mke, bibi ana kuna vile itasaidia. Yaani nisikia nimevuja kama sababu niulize sasa familia bibi atasomesha aje. Na hata ana kazi nzuri. Atalea hawa watoto aje. Nilishikwa tu na stress. Sasa baada hiyo mara yake kifungo kubwa. Yake kifungo kubwa. Wakati nifungwa ni kasi hii 1 week. Na pia ukifungwa, wakati ukifungwa kifungo kama hiyo, hata wakati wa kumandi, unajua ndiye kumandi, kifungo uwekwi na wafungwa. Ukifungwa kifungo kubwa. Umefungo. Kutoka miaka 5 wakati hiyo mara ikifuga, ulikuwa unawekwa kwa kumandi, mpaka usafirishwe. Sasa ilikuwa shida wakati hiyo. Unawekwa kwa sel. Nimefungwa hiyo kifungo, maaskari wananiogopa. Mpaka hata hapo hao ndio walifanya nianze kuogopa, nikashida kwani nimekuwa mmoja ama nini? Sababu askari unakuta unatolewa kama ni jua, unaota jua, wanaota jua kama lisaa moja, lakini unaota 15 minutes ama 10 minutes. Unaambiwa mfungo rudi ndani. Na rudi ndani na acha wengine akiota jua. Kashida yangu kwani wananishukuriaje? Nikaa hata mimi mwenyewe sasa hapo atadiwaliaza kufanya hata mimi mwenyewe nijiogope. Sasa ana wala kuogopa tu. Pale hiyo nikasafirishwa, kapelekwa Naivasha. Na kafika Naivasha. Kwa hiyo nilishtuka nakuta kuna Jericho hata na ukuta mbili. Kuta kuna ukuta mbili. Na kaingia huko basi. Kakaribishwa, kapewa mafasi. Suri Naivasha naye nyingine. Kiingia wafungwa, unajua wafungwa ni kama 3,000. Sasa ukiingia unapewa nguo pale, unaambiwa na sahani. Naambiwa pita hapo uende
chukue chakula uingie block. Uingie wakati kuna mali tuko na yeye kabla upewe card. Kuna card tunapeangwa. Card ya ya mali sasa bi uwekwe block. Yenye utaka. Sasa card inakuwa imeandikwa nini? Inaitwa remand. Hiyo card inakuwa imeandikwa nini? Inakuwa imeandikwa kifungo yako. Ile miaka umefungwa. Kuna kitu kinaitwa ile kwasa inaangalia sana inaitwa nini? Namba ya kadi. Eh, kuna kinaitwa namba hiyo ndio inakuwa hiyo kadi hata kuna file mahali nyingine kama hizo jela kubwa ukiwa una hiyo kadi. Hata mtu wako akuja ukuona hawezi kukuona. Sababu hiyo namba. Okay. Sasa inaandika hiyo kuna hiyo namba. Ile kifungo yako umefungwa miaka ngapi? Ile section inafanya maana ukiingia huko kuna section mingi. Penye penye sasa umealokitiwa. Ukiingia huko unaulizwa ungetaka kusomea kwa sikani. Ama ukiwa raia ulikuwa unafanya kazi gani? Na sasa baada ya kuambiwa sasa unaandikiwa hapo ile section utakuwa unafanya. So ile inaandikiwa sasa unaandikiwa hapo ingine inaandikwa ile miaka umefungwa. Na ile miaka unafaa utoboe. Okay. Mpaka ile wakati utatoboa. Oh, so pia watakutolea remission hapo. Okay. Eh, hapo unakuta kwa hiyo kadi wameandika ile muda ungeka. Date ya kwasa hiyo ya ile muda ungeka. Sasa kama yangu ilikuwa inasoma ningetoboa 2029. Haya. Lakini hapo chini tena inarudi na inasema tatomboa 2024. Oh. Sasa date iko mara tatu ya kwanza ya kufungwa. Ya hiyo inaonyeshana ungetoboa lini na ya mwisho na hiyo nyingine ya sasa yenye iko na remission. Na hiyo iko na remission. Na mwisho sasa ile date ya ile siku umeandikiwa kadi. Umeandikiwa kadi. Eh. So where remission after remission uliandikiwa utatoka lini? 2024. Mwezi wa tatu, tarehe 10. Aya. Sasa ndio. Na section uliandikiwa wapi? Section nikiwa kwa mara nilikuwa jenga. Nilikuwa kwanza nilipoingia huko akaniuliza ulikuwa unafanya kazi gani? Kabia kujenga. Walibidi waniandikie hiyo. Lakini nilipofika huko nikapata rafiki yangu mmoja tulikuwa naye mara tukashana wakati election. Vile watu wanatengananga tu. Nisi tukategana tu. Kumbe alipoenda kwake naye kuna vile alishikango lakini yake hii au kwa metadani ile tu alishukiwa kwa sababu ya shaba. Okay. Wakaa kuna watu wanasosana kwa shaba. Wakabidi wamwekelee uongo. Na yeye pia akafungwa. Kufika tu naifacha. Hiyo mtu ni miaka mingi ilikuwa ajida aliyelanga wapi. Sasa ndio nimkuta huko. Na akanikaribisha. Alipo nikaribisha nikamwambia nimeandikiwa geni. Nimeandikiwa geni ya kujenga lakini si pedi hiyo. Akaniambia geni mingi unataka gani? Akaniambia ningetaka sana kujua mambo ya bao. Sababu nitamani kujua mambo ya nilikuwa najenga lakini nitamani sana kujua mambo ya roofing sana. Side roofing hizi za nyumba nakuta kuna hizi nyumba sahihi. Sasa nikataka nijue ndio hizo mambo ya roofing. Yes. Sasa nikaigia hiyo kazi ya nikaandikiwa kwa industry. Capital. Alijoinali. Yes. Kaingia pale. Suri wanaifasha kama kuna mali ipata ujuzi kubwa. Na jera wakati mwingine hata kama ndio unakuta iko na maisha gumu na iko na ile shaga moto zake. Yeah. Lakini pia kosi ya jera si ni tofauti na ya mtu yako nje. Ule anaenda nini? Technical. Na ule yako jera. Mtu wa jera kosi yake iko unakuta anakuwa juu. Okay. Na anasoma sahihi sababu nakuta hasa unakuta kuna vitu ulikuwa unajenga zingine zinatoka kama hata zingine zinatoka kwa bunge kama hizi fiti wanakalianga. Nyingi za red. Hizo zimejengwa kwa jera. Aya. Maana serikali wanaona kuliko wa peane pesa huko. Na kuna afungwa amekaa tu hiyo. Sinaumo bao sinanunuliwa. Sana tulikuwa tunatumia bao zinatoka Kongo. Aya. Kuna bao za Kongo inaitwa kuna ndio mahogany na mafule. Sasa hizo ndio tulikuwa tunatumia sasa hizo vitu zinakuja. Kuna kubwa tu na sema hata ajenge viti kuna vitu najenga sasa hizo antique. Sio ile antique inashangia ma Sasa mkubwa fulani atajengewe kuna pesa atajengewe viti. Anaona sasa kuliko apeane vitu ije. Anapeana kwa prison. Kwa prison. Sasa tunajenga. Sasa mfungo wa usuru wa mfungo ukipewa kitu. Vitu mnajenga mkiwa wengi.
na pia unapata ujuzi. Alafu pia fitu ya prison ile kitu watu wanaipendea. Kitu ya prison ni kibishangwe. Unajua mtu aija anakibisha kwa sababu kuna kitu anategemea. Yeah. Lakini mfungwa yeye akibisha sababu anafanya siku yake isha na pia anataka ile ujuzi ajue ile kitu. Kwa hivyo yeye anafanya ile kitu vile itaweza kuwa best zaidi. Na nilijifunza sana, nilijua yani hiyo course nilitamani nikaipenda sana. Na nikawa hata nimejia kabisa sana. Nikitokea nikijia asubuhi mimi naenda tu kwa ile nini nimepangwa kwa badge. Ile nimepangwa tunaanza kazi. Tukitokea lunch naenda nakula lunch. Kuna mara tukasoma Bible study. Hasa kuna kitu zikuambia mimi mwana ni muumini asidie. Wow. Na kuna mara tukaenda kusoma kufanya discuss ya Biblia. Mm. Kila lunch. Mm. Kuna mara tukasomanga. Mm. Kuna masomo tukasoma kama ingine naita unabii by prophecy. Na masomo mengine. Wow. Na sasa tukawa natokea tukimaliza kusoma. Mm. Tunakula mapema, tukawa kula na block ya kwanza. Hata ungetuona tukikibia tasema hii watu ni ulafi na kibia. Lakini si ulafi. Tunataka tukibie. Lakini naifacha kuna watu wanakibia kwa sababu ya line. Naifacha ukula. Kama kuna kitu ukula naifacha. Ni shida ni naifacha. Kwa sababu line. Kwa sababu block moja unakuta iko na watu 600. Dirija ni moja. Sasa hiyo dirija kienda lazima mpange line. Ufike mahali ugali iko. Sasa kuna mtu anataka akibie. Haya wa kwanza asipange hiyo laini. Sasa sisi naye sababu tukaa kula block ya kwanza. Sasa inabidi tukibichana na wale wanakibia. Ndio tukule mapema, tuingie kwa darasa. Kabla hizo block zingine block ni tano. Kuna A, kuna A, B, C na mpaka I. Sasa tunakibia na kwa kabla ifike saa kwa I tumekula. Na kwa pendaga hiyo kazi nikimaliza tu darasa hivi narudi kwa hiyo kwa beji yangu. Na nilijifunza course nikamaliza hiyo ya carpeter. Baada ya kumaliza carpeter nikasomea inaitwa apostle. Yani ya kufalisha. Yeah. Yona nilipenda kwa sababu ya kufalisha viti za gali. Covering ya viti za gali. Na usuli ya apostle pia. Pia hapo unasoma sharahani. Kwa sababu hizo vitamba ya kushona hizo vitamba. Kafanya hiyo apostle na apostle nao nikamaliza. Na nilipomaliza apostle sasa nikarudi sasa naifacha nilikuwa naenda high court. Kwa na high court Nakuru. Ulikuwa usha appeal? High court. Okay. Ya appeal high court. Sasa high court yangu ilikuwa Nakuru. Sasa kwa sababu ya high court nilitembea. Ulikuwa umeappeal under which grounds? Because appeal sasa lazima nilikuwa nimeappeal kwa naenda kulilia koti. Kuna kitu nitaka kulilia koti punguzo ile muda ulika. Okay. Na nikaandika sasa hiyo ya high court. Mm. Sasa nilikuwa naenda high court Nakuru. Na kwa sababu ya kuwa na hiyo high court ilibidi nitembee sana. Maana ndio nikuja kutoboa. Nimetembea jela 13. We? Jela kubwa nimeenda ngapi? Jela kubwa nimeenda 4. 4? Nimeenda Naifasha. Kamete Main. Nimeenda Manyan. Na Nyeri Main. Na King'ong'o. Okay. Sasa hizi zingine ni jela dogo. Nimetembea. Sasa jela sote nimekuwa 13. Jela 13? We? 13. Sasa hizo dogo ile kitu ilifanya nitembee sana. Ulikuwa unakuta na kesi Nakuru. Nakuru naye. Wanasema hiyo miaka ni mingi. Sasa nikimaliza koti wananirudisha Naifasha. Kifika Naifasha, Naifasha naye hizi jela dogo zinakuja kuchukua Naifasha. Sasa jela yote dogo ikikuja kuchukua inachukua watu ya miaka. Okay. Sababu unajua Naifasha ameshanganyika, kuna kodem. Wale wamehukumiwa death death sentence. Kuna lives na kuna watu wa miaka. Sasa waikuja uchukua wenye wanapeana. Si jerado ikuja tu inapewa watu wa miaka. Sasa ikuja mimi ndio kwa mmoja. Naenda. Nikifika huko narudishwa Nakuru tena court. Naye court hai court ni kesi kama miaka 3.
sababu ilikuwa na faili nyingi wakati hiyo koti hata juzi ndio zimekuwa mingi. Kama Nyanyuki huko na Narok na huko kwote walikuwa na kesi ya Nakuru. Okay. Sasa ulikuwa nakuta sisi tukienda kuliko atushughulikie. Sisi ni watu ya sasa hizi naona tuko 2014. Wanashughulikia watu ya 2012. Okay. Sisi 2012 wanachukia watu ya 2008. Oh. 2010 huko. Sasa yeah. Nilibidi nikae miaka 3. Miaka 3. Mpaka wakati sasa nilikuja nikaambiwa nimepigwa transfer. Sisi itakuwa na kesi ya Nakuru. Koti yangu imekuwa imekuwa nini? Nyanyuki. Okay. Sasa nilipopigwa transfer Nyanyuki. Jera naye kupeleka direct. Nakuru kuliko wanipeleka wakanirudisha Naivasha. Naivasha nao wakanitupa Kamiti. Kamiti wakanitupa Nyeri. Nyeri ndio walipeleka sana Naivasha. Nyanyuki. Okay. Kada nika na unaona huko nilikesi na miaka 3 lakini kufika Nyanyuki nilikesi na mwezi moja tu. Na kesi kaisha. Ikaa imeisha. Najua sasa Nyanyuki ni koti imefunguliwa ikiwa mpya. Sisi ndio tulifungua watu wa kwanza. Oh wow. Na nilipoenda huyo jaji kuliko nikatia aliniambia nikakuta alikuwa jaji mwanamke. Na kuliko nikatia aliniambia sasa kama hii kesi ungekataa vile ulikuwa umekataa hapo kwanza. Hii kesi ningekuashiria lakini ningekukatia ama nikuashiria. Lakini kwa sababu ulikubali na ulikubali sasa waendelea tu. Na tena kulikuwa na mistake. Mahali niambiwa kulikuwa na mistake kidogo hata kuna mtu tu siku kesi naye High Court anaitwa City Council. Maana miaka ya msichana kuna filo alikuwa amepeana mara 3. Okay. Mama alikuwa amesema mama alikuwa amepeana msichana alipeana 17. Msichana akundaganya alisema tu miaka. Mama naye alipoenda police maskari nao wakamwambia sasa ukienda useme hii msichana ni wa miaka 17 hii mtu atafungwa sababu hiyo ni anaonekana ni mtu mzima. Aenda sema ni wa miaka 15. Mama naye akaenda akasema ni wa miaka 15. Aunt yake naye akasema 16. Aiyo. Sasa kwa High Court kama kuna kitu naangalia yango ndio ushahidi kupitana. Sasa yule mama akaniambia hii kesi kama ulikataa. Ningekuashiria kwa sababu hiyo ushahidi imekatana. Lakini kwa sababu wewe mwenyewe ulikiri na ulikubali. Sasa wewe utaenda tu endelee kutumikia hiyo kifunga. Nipo tupo tu wakati ilikuwa 2017. Yes. Nipo tupo tu nikaangalia nikaangalia miaka. Bado imebaki kamlima. Kwa sasa nitatoboa baka 2024. Lakini niliamua tu nikasema nitume ya Kenya Court. Yes. Sasa wakati hiyo nikasema kwa Nyanyuki nirudishwe Nyeri. Nende niandike appeal ya Kenya Court. Sasa niliandaa nikaandika na nikatuma ya Kenya Court. Kutuma sasa sababu nirudishwe Nyeri mimi ni huko Ukai. Yeah. Taika kidogo ndio mimi nimeumwa nimeenda Mwea. Aya. Mahali kunaitwa Gathigiriri. Jela sasa hivi unasikia sasa hapo sasa ndio nisikia nimefungwa. Kwa nini? Kuna jela ukipelekwa tu. Kuna jela imefungwa. Kuna jela umefungwa. Waje kuna jela unaenda unakaa au jiwe wewe umefungwa. Kwa nini juu ya starehe nini? Kuna jela tu ukipelekwa. Unajua umefungwa. Nilipofika Mwea anya nilikuta huko aniambia ngana tu wa decade. Sababu ile maisha ile kasi iko hapa. Ni kweli mwe unasikia inaitwa maeka hiyo ya ngano haya mchele. Ya mchele. Alafu matope unajua mwe inakufika hapa. Na wakati mkubwa mwenye tulikuta alikuwa mkubwa mwingine alikuwa alikuwa shida. Sasa alikuwa mnatolewa saa 12 na yeye ndiye anawatoa. 6. Ule mwenye kuna nini? Na jela akihesabu. Sasa mkubwa akihesabu tu akipita ndio aende ward nyingine. Mkubwa hiyo ward ndio anatoa. Mnaenda mnakunywa hiyo six uji. Sababu jera inakuwa uji hakuna chai. Yeah. Na mnakunywa si lazima umalize. Bora tu umepewa uji hivi. Na ni moto. Masaa tu ifike ya kwenda. Hata kama ulikuwa umepiga mdomo mmoja.
saa mbili moja. Alafu mkienda huko hakuna kukuja lunch. Mm-hmm. Kwa nakaa mpaka jioni. Na ukifika huko hakuna kama mmeinama. Ni kazi kwenda kwenda. Alafu kutokea saa 11. Hai kufika kazi ilikuwa huko. Sasa mimi wakati nilifikanga huko nikaambia vile kazi iko. Mm-hmm. Na mimi ni waida sasa. Mm-hmm. Kuna vile nilikataa. Mm-hmm. Na nilipitia hali ngumu. Sijui kama hiyo nitaelezea. Tunipitia hali ngumu. Tuelezee. Nilipofika huko wakati niliambiwa niende nikaambi niende ni, sasa tukaenda kuandikiwa kadi. Mm. Tulipoandikiwa kadi tukaambiwa hiyo watu wote tulikuwa 36. Mm. Watu wote tumeandikiwa shaba. Aya. Watu watatu walikuwa na barua. Mm. Mmoja alikuwa sijui alikuwa amekangwa chuma. Mm-hmm. Ya mguu. Mm. Sasa huyo angepelekwa shaba. Mm. Huyo akaandikiwa Kirina. Mwingine alikuwa na asma. Huyo naye pia akaandikiwa Kirina. Mm. Mwingine naye sijui alikuwa na shida gani. Huyo naye akaambiwa naye atafanya tuko compound. Mm. Sawa watu wengine. Katadhiri. Wote shaba. Mm. Mimi nikajaribu kuambia huyo mimi sijaifanya shaba. Na kifungo yangu bado ni kubwa. Mimi ile mali nafanya tu ni industry. Mm. Kaniambia kuna jana naye mfugo asemangi. Mm. Kama audio kusema. Akaniambia hapo umeandikiwa. Eh. Hapo ndio geni yako. Mimi tu kwa roho yangu sikuambia mtu hata yenye tulikuwa nao sikuambia. Hata tulipofika ward, mm. usuri jera ukiingia. Yes. Jera kama umekaa jera. Mm. Kama hasa sana umeingia Naifasha. Mm. Watu kama sisi hatukuagi wageni. Hey. Nikitoka hapa niende wapi? Huko nakuwa kama mwanjaji sababu nakuta ni wenye tumekuwa nao. Hey. Sasa hata wenye nikuta huko ni watu tunajuana. Uh-huh. Wengine tumekuwa nao Naifasha, wengine jela zingine. Si kuambia ile kitu nimepanga. Mm. Sasa siku ingine watu wale tulikuta nao wote wakaenda wakakaba kwa shaba. Mm. Mimi nilikaba geni yangu peke yangu. Mm. Nikauliza ni nini? Akaambia padre mimi. Mimi hata ni kama sina geni. Mm. Akaniza tu una geni. Mm. Sina, ayo mii sina gini. Kwani una kadi? Niko na kadi ya kiyato ziyada imaari imeadiko. Mm. Hiyo, kitu ilikasirisha yu askari. Akanitisha kadi. Waja angalia aone imeadiko shaba. Mm. Kutoka hapo hata siu kanyanga chini. Yeah. Baka kwa njuti office. Kufika hapo diyo mkubwa anaingia. Akauliza ni nini? Mkubwa huyu amesema atisi wenyewe tuwele tufanya kazi. Yeye zifanya kazi. Hiwe. Ate ya mesema tuwele mwana tufanya kazi. Ameongeza chumbi kwa kidonda. Kabia mkubwa akasema igishwe pale na niletewe miti. Aya. Mm. Mkubwa akanipiga. Alafu akatoka akasema saa. Mm. Unasema ya askari akiambia saa. Na sasa hiyo nadhani ni askari wangapi wameja hapo na kila mtu akona miti. Na kila mmoja anataka kuoja. Wako kama askari kama 60. Wako hapo na kila mtu akona miti. Umeaipigwa unapigwa vita, mkubwa ameondoka. Unafika mahali unakufa. Sasa ugongangu wewe. Unakufa lakini bado unasikia uchungu. Wewe unagongwa lakini unasema ngoja nifumilie uchungu. Mm. Waone tu nimekufa. Mm. Yuko anafika ai anaona ni kweli mtu vile tumempiga. Lazima hiyo mtu amekufa. Wanada wanakuja kuna tumano. Okay. Ile kitu inakuamsha ni spirit. Kuna kitu baya kama spirit wekwa tu kwa mapua. Mm. Wanada wanaleta spirit. Sasa akikuwekea spirit hata kama ulikuwa umejifanya umekufa, mm. lazima utavuka. Bado waendelea. Na ikiwa spirit, asa akiweka spirit wakupigi vita ingine. Mm. Kutoka hapo, ndio mimi nainuliwa na fungo pingu ya mkono mpaka kwa shaba. Kai. Nikifika kwa shaba na fungo ya miguu. Naiko kwa matope, unaona matope imefika mahali kama hapo. Mm. Mm. Nalala kwa matope hivi na mgongo. Na mikono imefungiwa hapa. Sasa imefungwa hivi na miguu imefungwa hivi. Sasa nitabidi kumchana msima nimelala hivi. Sasa nalala kwa hiyo matope. Sasa vile jua inawaka. Nakuta matope sige zishikia. Sasa unakuta matope inapasuka huko. Hata mtu haikuja abia huko hapa. Hawezi kuona kwa hiyo matope. Baadaye jioni nikirudi. Aikicho kwa hile kanyuba. Mkubwa nakuta mkubwa kwa hapo. Kona miti yake na nikojea. Mkubwa ananipiga, anawaambia sana. Hii jioni tena nikapigwa.
tena si nitajikufisha. Uzuri tu naza hiyo ndio kuja ukufa. Wewe unazama maskari kama 60. Kila mmoja anakugonga na kugonga. Vita hiyo. Haya. Kapigo lakini nayo mimi nilikuwa nimeamua. Niliangalia hiyo 2017. Nitalima hii shaba na abiwa. Alafu sasa akakosea. Hiyo siku tuliingia nikaona vile watu wa nikaambia watu wa Eaters wanakula lunch lakini watu wa shaba hawakula lunch. Na watu wa Eaters wachoki sana. Alafu wakikuja jioni walikuta wakati bagi zetu zinapigwa sasa, unapigwa sasa ndio muangalie kama kuna kitu umetoka na jeraha nyingine. Nikaangalia watu vile nguo zao zinakaa kwa sababu ile matope. Wakifika tu watu wanahesabia wakiwa amekaba. Mnakaba alafu mnahesabiwa. Amuhesabia mkiwa mmesimama. Wale wanasimama tu ni mashaji. Wale wanasimamia wavuni. The in charge. Sasa nikaangalia watu vile wamechoka na vile wanakaa. Kweli unaona tu hiyo watu. Hiyo watu ni ukufa wanakufa. Nasema za 11. Mimi tu hapo kwa moza tu nikaamua hii jera. Hata kama wataniua tu. Either wanipeleka industry ama wanipeleka jera ingine. Kwa hivyo za nilikuwa nimeamua hata kama ni mwezi mzima. Watashinda tu wakikupiga. Watanipiga tu. Na huko unaogopa watakuumiza vibaya. Ah, nilikuwa nimeamua tu vile tu itakuwa ikue tu, lakini sitaki niteseke kwa hiyo muda yote kwa hiyo shaba. Sasa nikapigwa hiyo siku jioni. Akadi nijikufisha. Kapeleka kwa selo. Ukifika kwa selo aingii na nguo. Nguo zote unaweka hapo nje. Naingia kwa mawe. Kwa selo hakuna blanketi ama mattress. Ni kwa mawe na una nguo sababu nguo imeshida kwa matope. Sababu silaha na hiyo matope. Sasa unaingia kwa cell, unalala kwa cell. Hii siku ingine asubuhi hawakupigi. Asubuhi wanakufunga tu wanaenda wanakurusha kwa matope. Sasa vita ikakuwa jioni. Siku ingine nikapelekwa kwa matope asubuhi, sikupigwa asubuhi. Jioni nikakutana na mkubwa bado na ile kijiti. Akanipiga, akaniashia maskari, wakanipiga. Kawaida yangu lazima nijikufishe ndio aniashe. Sasa hiyo ndio kuja sio kujikufisha tu ate umeanza kupigwa kujikufisha. Sasa hiyo ni zaidi umepigwa amekupiga ameshoka. Sasa ndio inabidi ujikufisha. Inabidi ukupe kidogo. Ulipigwa siku ngapi? Siku ya pili. Maskari wakanipiga. Siku ya tatu. Nakumbuka nikakuta tu ile mkubwa pale. Ah, nikaona hiyo watu wamenisoea. Wakati tuliingia hapo, wakati mkubwa alianza kunipiga, sasa kwa ile kujam. Sasa nikasema na asini kamwambia sasa mkubwa sababu naona tu uko na nia ya kuniua na hata nitukae naye mwaka mzima utaishi ukinipiga mwaka mzima na sitaenda hiyo sitafanya hiyo kazi chaba kuliko kunipigaga kila siku tu na ninaona tu utaniua afadhali tuende hamali ukuje na bunduki unipige risasi upeane mwili kwetu. Sasa kwa ile asira niliongea mambo mingi hapo kwa ile kuchamuka. Mkubwa aliniangalia hivi akaona huyu mtu ameshaamua. Huyu mtu ameamua hata nitumfanye nini? Kama amepigwa siku mbili na ile vita anapigwa na anaye kwa matope lakini hii ni siku ya tatu lakini bado ameamua. Nisikia ameambia aliniambia hatuwezi kaa ijana dume mbili. Lazima dume moja yeye. Nikamwambia ndio mkubwa. Lazima dume moja yeye. Na sababu wewe ndio mwenye jela wewe huwezi enda. Huwezi enda mimi. Mimi ndio nitaenda. Afadhali tu nipeleke mahali gani. Sababu sasa utabidi tu niue. Hai mkubwa ni mtu. Hii mtu anitabidi tu tumue. Kuna haja. Sasa nisikia ameambia askari. Siku hiyo nipiga tu kiboko tatu na hiyo mkubwa. Askari hakuna alinigusa. Kasikia ameambia askari mwingine alikuwa hapo. Fungua hii mtu. Peleka kwa block. Sasa nikapeleka kwa block. Sasa sio kwa jua ikifika kwa block itakwaje. Niko peleka kwa block. Nikalala. Sasa asubuhi mimi natarajia transfer. Kuliko wanipeleka transfer asubuhi nikaletea card. Sasa hii industry. Oh wow. Kafikiria hiyo vita ya watu wamenipiga. Ikwaje niende hata hiyo industry ama nikatae tu wanipeleka transfer. Lakini kaona. Kini kaona sababu niko ni mama mbili kazi nitazofanya ni industry. Sasa nikataa taona kama ni kiburi. Kama ni kada hiyo industry. Yenye industry hiyo kwa baya. Na industry ya moya ile kitu inifurahisha. Industry ya moya ni kidogo lakini ile kazi inafanyika pale na ni side ya Nyeri. Siwezi linganisha industry ya Nyeri King'ong'o na ya moya. Moya iko juu. Ile vitu tulikuwa tunajenga pale lakini kuna tegemea na
pia mwenye alikuwa asimamia. Okay. Mwenye alikuwa asimamia industry. Oh, okay. Maana alikuwa ametoka main. Akaenda akainua ile industry side na akawa na customer hata wengine wanatoka Nairobi na wapi. Na kubai vitu na, jela inakuanga aje? Kama lazima sasa uongee na wakubwa. Unaongea pale kifika tu sinaongea na hapo kwa jute kwa kuna mahali unaenda kwao unakuja unasema unataka kununua vitu unapeleka kuna wale wanasimamia industry. Okay. Hata si lazima uonane na mkubwa. Mm. Kuna wale wanasimamia hasa industry wako na wanasimamia mambo ya industry. Sawa ndio unaenda unaona. Okay. Na bia nataka kitu fulani. Okay. Sasa na kuhusu unapewa receipt. Mm-hmm. Unalipia sasa unatoka na kitu yako. Na naifasha sasa jara ndika. Na sasa so uko moya ukapiga kazi kupiga. Nilikaa kazi lakini sasa naye kwa sababu ile ujuzi nilikuwa naye. Mm. Nilipofika moya kuna file nilikaa kwa muda mrefu nikioba transfer lakini nanyimwa. Wengine wanapewa mkubwa anakuja wa ajira. Mm. Anakuja sababu mwenye alikuwa huyo alirudi akatoka. Kuja mwingine alikuwa anaitwa Hassan. Yule ndiye alikuja akabadilisha ajira kidogo. Mm. Ikawa watu walikuwa wanatokea sasa baka lunch. Yeah. Hata kama atarudi ni saa nane. Mm. Sababu anakumbuka wakati alibadilisha. Alikuta watu saa nane. Mm. Akauliza watu wamekula. Akabibu watu wajekula tunangoja wafanya. Akauliza sini ya mwenye alikuwa. Na ya sini hii madaraka yako ulipewa ama uliokota. Mm. Wafungu watu saa hii wajekula ni saa saba. Mfungu wafaya sabio jia saa ngapi. Kasema anafaya sabio saa tano. Maana jia tunasabio saa tano. Mm. Ya sabu ndiyo mingi huko. Mm. Kwa sabio. Hesabu utashoka na ya ajera. Awadhali kitu ingine yote ikae. Mm, but hesabu ipigwe. Na kuna wakati naenda inaharibika kama yoji mamini. Mm. Unakuta inaharibika baka 2 hours. Na hata yaharibike 2 hours. Hata yaharibike 4 hours. Amwezi kula. Kama hesabu jengia. Hesabu diyo jera. Mm. Ila kitu inangalio sana ni hesabu. Mm. Na unakuta watu wanasaa hesabu ni mingi. Sasa ndio hiyo usinya kabi yango sasa watu wafungwa wanahesabio saa 5 jera. Mm. Wanakula, wanakaa, wanarudi saa 8. Mm. Nisikia wafungwa walikuja akisema Musa amekuja, Musa amekuja sasa tunatoka Misri. Wafungwa walifurahi yanga. Hiyo mkubwa akuja akabadilisha jera. Sasa mimi niliishi nikioba transfer. Lakini kaa sasa ile mali nilingishwa. Niligisho maa ni kama midio na jenga iso vitu maa nini, iso semantic, iso vitu nimekuambia inaito mantic. Pia na madaini, na isi maa mesa. Hata ndakumasha kuna kitabu, nimeshara hile vitu nikuwa nikimaliza. Okay. Yo kitunashara, pia mi ni artist, oh, wow. Na planner, na planning isi manyumba. Oh. Ndakumasha senya nimeplan. Wow. Nilikuwa na planning, hata maaskali ni kuna enya likuwa nakaa tu, niambia nisholea kanyumba, na mcholea. Alafu plani ya nyumba. Mm. Anaenda namwambia ukimaliza. Na niuliza sasa itakuwaje namwambia uenda kwa safi. Mm. Kenda kwa safi wanaenda wanaangalia kama hiyo nyumba imechorwa vizuri, wanapiga muhuri. Mm. Sasa nimecholea maskari kala. Ijapo kicholea askari. Askari tu sababu ni mfungo. Shuhudia tu kama mfungo hata ushore tu. Anakupea tu ile pesa tu. Lakini tukasemanga bati iko inasaidia sababu nasi uko na wasasi. Mm. Si uko na msaada yote. Na jera kila kitu najisimamia. Yeah. Kama hata hii guu unaona ya jera ukipewa. Unapeangu ya siku ya kwasa kuingia hivyo tu. Hizo zingine ujishugulisha. Hizo zingine. Kila kitu. Jera hile kitu napewa tu. Ni shakura. Na maji ya kuoga. Hizo zingine ukitaka ni ujishugulisha. Na hata mahali ya kulala. Kuna fitu tu nafika una bidi uninue. Sabu nakuta umeingia umepewa kabla geti meraluka. Mm. Unakaa mfungu mimi nakwambia si niko na kablangeti mzuri hapa si ulete 200. Inabidi tu ununue sababu nyingine huko nayo imelaluka. Na so hii pesa utarizi kutoka kwa maskari. Eh, jera kuna vile jera pia kuingia ni shida, pesa ni shida. Hmm. Na lakini kuna vile tu tunatumiwa, pengine tunatumia kwa harufia. Oh, yeah. Inaenda naandikisha huko. Hmm. Sasa kitu kwa harufia pia inabidi uitishe mikate. Kuna mikate inatao kwa harufia. Mm. Sasa ukifika ile mtu tabidi umulipe hiyo. Ama kuna sasa kuna njia kama hiyo. Sasa ama unafanya barter trade na mkate. Yeah. Okay. Yeah, lakini kuna ile shughuli tu ya mila mkate tunakuta tu. Mm. Kuna njia tu unakuta kuna watu wako na simu tu hata kama iruhusi. Mm. Na
sasa atumio anakupea. Simu zinaingia jela na jela venye kuna kwa na security iko juu. Iko security iko lakini unakuta kuna kama isijara dogo kuna kuta tu kuna zenye ziko nazo. Lakini kama main unakuta simu ni ngumu kuwa nayo. Na jela ndogo zinaingiaje? Iko lakini kuna njia tu unakuta mfungo tu ameenda mpatana tu imeingia. Lakini atakaa naye kama siku moja mbili utatana imekuja imeshukuliwa. Sai sikaangi. Imeshukuliwa. Na ni njia gani hiyo yenye mfungo atatumia na mfungo tu wako hapo ndani? Atumia tu Mungu unajua nakuta tu atumia simu nakuta mwingine kuna yenye aliingia na kraini yake. Sasa nakuta atumia lakini atatumia siku kidogo. Tero simu, inakuja kila siku. Simu inaingia through nani? Mfungo wako ndani. Mfungo. Kuna njia sasa kunajua kusio wote. Sio mesikia nimesema jela dogo sababu kuna pia anaenda nje. Oh. Ataenda ajificha askari. Apata simu na awe nayo. Okay. Sasa unakuta kuna hizo sababu kutumia pesa huyo anakupea kabila iende. Oh, okay. Lakini sinaenda. Okay. Sasa kakaa sasa ndio nikakaa naenda nje naenda hii. Lae mwaya nilijaribu kunyangana sana ni peo transfer. Kini transfer ikuwa gumu. Sasa nikuwa na peo transfer, hata mkubwa nakuja na peo transfer. Mkubwa akitoka na mkubwa again, ama yasimame industry. Anamwambia unapeleka hiyo mtu na ndio ameshikilia industry. So akakoma na wewe. Kufika jela tena siku ingine na nikufika transfer ikuja. Mimi nikienda ninasema hata mimi niko hapo. Nilipewa na mkubwa. Hai naambia jina yako hakuna. Siku ingine naenda ida si hata nasema sifanyi kazi. Mkubwa wa alikuwa SP huyo wa ida si. Anakuja ananiita. Aniuliza Mwangi uko nikoita Mwangi. Mwangi ni nini? Anambia mimi naona mnaninyima transfer sababu hii kazi. Ananiambia sasa sio transfer umenyima transfer utaenda. Lakini kuna vile pengine umekatwa kwa njia nyingine. Nawaambia hapana. Wewe ndio ulikata kwa sababu nataka nikaida sasa. Sasa ananiambia shida sana ni nini? Namwambia sasa watu wangu wako bali. Njia wakati sasa nikwambia wengine wako malal. Sasa mara anamwea ni wapi? Sasa ananiambia sasa shida sana ni nataka nikamwambia nataka kuona na watu wangu. Pia sasa watu wangu hata yesi ni kuja kuniona niletee sabuni. Waweze kuja kuniona waniletee nini? Ananiambia sasa hiyo transfer nitashughulikia. Lakini shida yako sasa ile inasumbuka ajira ni nini? Pia vitu kama hizo sabuni na nini? Hiyo mkubwa anaenda ananunulia miti kama tatu ya sabuni. Haya. Tishio kama tano. Hey. Daya meno. Basi sasa amekuja amenisima. Jojo najua kazi yenye unafanya. Eh, ile kazi nafanya. Hey. Lakini jua yeye ndiye alikuwa anisuhilia. Hey, kafika mahali wakubwa wakaagi sana. Akapigwa transfer nyeri. Najua nipeleko transfer wakati alipigwa transfer alikuja akatuambia nimepigwa transfer kwenda Nyeri. Sasa naona nitawaacha. Sasa nitakuwa nasimamia Kingongo industry ya Kingongo. Okay. Kwa nita gojogo. Baada ya kumaliza yeye akasema ako wapi ile mtu wangu anaitwa Mwangi? Kabe mkubwa niko hapa. Akaniambia leta uchukue vitu yako saa hii. Tunaenda Nyeri. Nilibebwa na cruiser nikiwa peke yangu. Mkaenda na yeye paka Nyeri. Kumbe target yake ilikuwa niende niingie main. Kwa hata niingie main. Niendelee kushikilia ida sile ya main. Huyo ulikuwa right hand man wake. Kwa hata nishikilie ida sile ya main. Huyo wewe ulikuwa favorite wake. Yeah. Inaonekana kazi yako ilikuwa mzuri. Kufika sasa kwa main. Kufika tu kwa mlango. Sasa unajua jao kuingia kufika huko. Yeye alienda tu akiwa ameenda na gari yake. Sasa nikaigisha na kurusa. Kufika hapo askari wenyewe waliniingisha. Akaweza mtu amefungwa kifungo kiasi gani akasema. Amebakisha miaka gapi? Sasa wakati ilikuwa 2020. Ai wakasema ile kifungo nimebakisha. Akasema hapana mkubwa mimi wa Kingongo amekataa watu ya miaka kidogo hivi. Wakae mimi. Alisema watu kama wapeleke industry. Huku natakikana watu wako na kifungo kubwa na malaifu. Sasa si nikakataliwa main. Kapelekwa hapo medium. Nikakaa si kukaa siku nyingine jogwa akuja.
Sasa alikuja kuona kama nilikaribishwa, kamwambia nilikataliwa mimi. Mm. Kaniambia basi kata hapo, nitaongea na hiyo watu. Mm. Ndio kae kwa industry. Okay. Na sasa nikae kwa hapo. Lakini nilipofika hapo, mm, kaangalia industry imefanya niteseke moyo hivyo. Kasema sababu hii kazi nimeelewa, nimemaliza grade. Uliko umefanya hadi grade 1? Grade ya capital. Mm. Capital, nifanya capital grade 1 na hapo stay. Okay. Hapana capital nipika, fanya grade 2. Mm. Sasa grade 1 hata si kumbukungu. Mm. Sababu hata niliona nimeelewa. Mm. Na niko na hiyo ujuzi. Maana sana hata mimi nilikuwa ni yangu ni ujuzi. Mm. Lakini hapo si nimeanza grade 1. Yeah. Sasa nikaangalia zaidi sababu ujuzi wote nimeelewa. Na nikaona industry ya medium, mm, ni dogo si kama sile jana nimepitia. Yeah. Tena nikaangalia ile vitu nilikuwa najenga mwea. Mm. Sile najengo hiyo. Sasa nikaona tu hapa watanitumia. Sio ujuzi naongeza. Kwa hivyo watakuwa wanatumia tu na watanisuia pia matransfer kwa sababu hiyo. Mm. Sasa nilipofika hapo ndio nikasema nataka niandike building, mm-hmm, kujenga. Mm. Sasa nikaingia mambo ya kujenga. Kana jenga jenga. Mm. Kakakata na hapo nikafika sana. Mm. Katumwa Nyandarua. Okay. Kena nikakaka Nyandarua, katumwa Nyahururu. Mm. Nyahururu walinirudisha mara. Yeah. Sasa kutoka sasa hii ajera. Mm. Baada uka hiyo nifika mahali nikiwa uko 2020. Mm. Mm, kapata habari baya kwamba wife walifika mahali akashoka. Mm. Na aliposhoka akashindwa kuvumilia. Uh-huh. Kwa sababu pia unajua ni mwanadamu. Uh-huh. Na 10 ya siku kwa kidogo. Yeah. Nikasikia wife yangu wako na ball. Mm. Ingine haija. Aiyo. Na nikasikia kuna baada ya kushunguza hivi. Kasikia hata mwenye amepata mimba na ni Pokot. Mm. Hiyo kitu ni umanga sana sababu nilikuwa napenda wife yangu na nilikuwa shida sasa ni. Sasa ni niachane na wifu tena niende nianze maisha tena ya kuoa. Kaa naona sasa maisha ya kuoa. Kaa tena naona si. Sijui kama nitakaje bila hiyo bibi. Na mlikuwa mnaongea mkiwa wewe ukiwa prison. Hapo bado tulikuwa naongea. Okay. Lakini ilifika mahali hapo ndio kuja pata ball. Mm. Ikawa sasa ile uhusiano ni kidogo ile ya kuongea. Na kasikia amepata ball. Mm. Yeye akuniambianga. Tulikaa pia tukiongeaka. Mimi najua tu akona ball. Mm. Lakini alikaa mpaka akasaa tujaiongea mambo ya ball. Mm. Hata hajaiambia akona. Okay. Sasa sijui kama alikuwa ajua ninajua. Mm. Ama anashukuria gaje. Yeah. Lakini wakati alijifungua. Mm. Kiwa 2 days. Kamwa baada ya kuambia amejifungua. Hata yaniambi. Hata tunaongea na nikaamua tu. Ah, hii kitu kwa tu nimuulize tu. Na sasa hiyo akijifungua alikuwa bado anaishi kwako? Eh. Ama alikuwa shaa. Alikuwa unajua sana nyumba ilikuwa ukobwa. Oh, na nyumba unakuta okay, okay, unahamba unaenda hivi. Oh. Na sasa kama alikuwa unajua nyumba ya ukobwa uishi mahali moja. Mm. Sasa ibidingi akiwa na 2 days nimuulize. Nikamuulishanga akaniambia nilipata mimba tu lakini shida kuelezea. Mm. Shida nitaasia aje. Sasa nikamwambia basi hiyo. Hiyo siyo tuendelee na maisha. Mm. Tutasamehea tu tuendelee. Mm. Tukaongea. Lakini kwa ile baada ya kupata ile sijui ni ile mwanaume walipatana naye kaa sasa. Kwa si hapo madhalau kidogo kidogo simu ashukui anashukua wakati ingine aongei. Lakini nikabidi nikiwa Nyahururu nikasema kwa nitafuta transfer ya mara. Niende nijue kwa nini bibi yangu wakati ngine tunaongea hataki mimi kufika. Mm. Saa mara. Mm. Nikamwambia niko huko. Hai kukuja hata ikuja. Saa kafika hata simu atuongee. Lakini sasa mwenye alikuwa kuja kuniona tu ndugu yangu na hiyo mtoto wangu mdogo mwenye. Mm. Tuko naye hapa. Mm. Sababu hiyo saa alikuwa anakaa na ndugu yangu. Mm. Lakini saa bibi walikuwa anakaa lakini walikuwa anakaa na ule Pokote alikuwa askari. Okay. Na kwa sababu ya askari kazi sasa hata uhusiano wangu imekuwa bali. Na wakao uhusiano yako yao iko juu.
Sasa wakati nimekaribia kutoboa tu, ndiamua kwa uamuzi, hata kama mara ndio nilikuwa nafanya kibarua na ndio nilikuwa nategemea mali ningepata kazi, hizo kazi zangu kama hizo za kujenga sabau na nini, mali ningefanyia vizuri sababu ya mabao na nini na customer, ni mara. Lakini kaona kukaa naye pale na hiyo muda wote, nimekaa mara miaka ngapi, mbili, lakini hiyo miaka mbili hajawahi kuja, simu hashukuagi, na nikaona hiyo yani hiyo madhara imezidi sana, nikaamua tu nikitoka nikaona sitakaa mara pia kwa sababu ile aibu tu, na kutoka mahali ulishiki yango watu wasemange hii jamaa alitoka jera, alikuwa amefanyanga sijui alikuwa anafanyanga usuri hapa nyumbani, nyumbani isipokuwa hata nielesee mtu, sio watu wengi walijua hata nimeshikwa, ni familia na neighbors, hata neighbors ni wachache sana walikuwa wajua hata nishikango. Sasa nikaona hiyo mambo ya kusema nikae mara itakuwa gumu. Hata ile siku nilitoka, hata siku simama mara, hata chai si kunywa. Nilitoka tu usuri ndugu yangu akuja kunishukua. Oh wow. Eh, na akakuja sasa karudi akuja na mtoto. Kufika stage, kamwambia hata mtoto tunaenda na yeye. Hata nguo siku babaya mtoto nirudi kuiadia limruti. Katumaniwa kutoka mara na ndugu yangu, kashukua tena na limruti. Okay. Sasa nikachukua huyo boy boy naye alitamani tu tukuje, sababu ninajua ali hata tukiwa jela nilikuwa namwambia nikitoboa nitaenda tu tukae naye kusomesha. Alikuwa how old? Sasa yako na akona anaelekea 13 years. Oh, kwa hivyo ni mtoto anatambua wote hapa. Anajielewa. Ako grade 5. Oh, wow. Eh. Yeah. Sasa hata leo alikuwa ameniambia kama media anakuja. Sitaenda shule. Aya. Lakini bahati ya kukumbuka leo kuna masomo wanasoma ya kuonesha vile watapanda miti. Oh. Ama matunda. Kuna matunda wanapanda sasa. Hata leo alibeba jembe, kuna mahali wanaenda kulima. Akaniambia sasa ubaya hii masomo tunasoma. Hiyo kitu unaonesho inaekwa kwa mtihani. Sababu saidi tena aliniambia wanaenda kwanza mtihani. Sasa akaniambia akikosa kwenda leo hiyo nini ya masomo ya leo atakio siro. Oh wow. Na hataki. Sasa kani alikuwa anatamani sana abaki. Sasa hata kama kuonyesha picha. Picha. Alafu juu pia nimeona uko na smartphone. Video ikitoka anajua pia utamuonyesha. Sasa nika sana tukakujana eh. Nikuja nikikuja ubaya jela. Jela unapoashiriwa unaashiria tu hivyo. Lakini usiku wa mara ya kidogo nilikuta kuna kitu kinaitwa kaobis. Kaobis ni? Kaobis ni mahali mnajenga tufitu yenyu. Okay. Mara ya kuna idasi kubwa, idasi ndogo, lakini pia kuna idasi. Na mkimaliza kazi ya idasi, kuna mahali tumefungulia kanaitwa kaobis. Mnaudaa tufitu yenyu. Pia imenisaidia kidogo kwa sababu nijenga jenga tufitu kidogo nikihusia maskari wakubwa. Hiyo ndio inisaidia kununua kama ni manguo ya kutoka nayo. Oh wow. Na nikapata transport sababu jela ubaya yake. Ukitokanga unapewa tu transport ya kufikisha mahali ulitolewa, hata ya chai wa kupeangi. Aya. Sasa mimi naye shida yangu. Mimi sasa ningepewa transport ya hapo. Akula. Na nisikio mara. Ningepewa 20 bob. Sasa mimi niambiwa tu. Mimi nikuitwa tu siku ya kutoboa tu. Niitwa akani confirm. Akaniambia kwa heri. Sasa nikajaribu, kuna wakati nilienda hata kwa mkubwa. Nikaambia mkubwa, sasa mkubwa wa kwetu si hapa. Hata kama niishikia hapa kwetu ni Nyahururu huko Laikipia. Aniambia hapana. Hatuna pesa ya kupea mtu anatoka. Mtu amefungiwa hapa. Kajaribu kupebeleza lakini akakata. Akarusha mkono. Sasa mimi nikitoka tu nitoka hivyo, bahati niyo tu vitu nilikuwa nimeuza, nilikuwa nimekosa tu pesa kidogo. Sasa hiyo ndio ilinishikilia. Ngona how much? Sasa nimekosa, nilikuwa na kitu kama 8,000. Okay. At 9,000 hivi, 8,900. Sasa hiyo ndio nitumia transport kufika hapa, ikabidi kwanza tulikujanga iliashiria au kabla kifungo yangu. Oh. Sababu nilikuwa nafanya niashiriwe Sunday. Tarehe 10. Lakini sasa niliashiria tarehe 8. Oh, sababu Saturday Friday. Na Sunday, Friday. Yeah.
Sasa nilipokuja Friday hiyo. Ulifilaje? Eh? Yeah? Ulifilaje? Hakuna kitu mzuri kama kuashiriwa. Naona kama mmesaliwa mara ya pili. Wow. Kuashiriwa jela. Kama kuna kitu mtu anaishiga kitamani ni kuashiriwa jela. Kwa sababu maisha ya jela ni ngumu. Mm. Kama ni choo, wendo wapi, askari nataka kujua tu mahali huko. Wow. Niliishi nikitamani wakati ngine niko na ulizali. Sasa kuna siku life yangu italundi kama vile ilikuwa. Kuna siku tu nikiona mtu tu akitembea pale nauliza na yule mtu ako na freedom. Mm. Kwa hiyo niwaambie tu wale watu wako huko nje. Furahia tu freedom. Mm. Na kama nitasaulizwa. Kama hujaingia prison. Jaribu tu ujisuie na kitu yote tu. Naweza kuingisha kwa maisha ya prison. Prison ni ngumu. Na mtu akiwa hajaingia yeye haoni ubaya hapo. Mm-hmm. Lakini unapofika pale nitumie jina lingine. Kuna kitabu tunasemanga Mwanzo. Mwanzo ilikuwa ya Adam na Hawa. Mm-hmm. Adam na Hawa walikuwa wameambiwa wasikule matunda. Kuna ile matunda waliambiwa kule. Yeah. Na kuna ile waliambiwa wasiguse. Mm-hmm. Na wakati wakiwa Eden, hawakuwa najua dhambi ni nini, hawakuwa najua shida yote. Lakini tunaambiwa, walipo kula tu lile tunda, ndio wakajua mema na mabaya. Mm. Adam wakiwa pale hawakuwa najua mabaya, hawa walijua tu mema. Hiyo nimeleta kwa nini? Baada ya waya Adam kukula tunda ndio walijua mabaya. Mm. Wakajua kumbe kuna mabaya. Baada hapo Kaini akufa. Ya nani Abel akufa? Mm. Wakaona kumbe kuna kifo. Baada ya kutenda dhambi Mungu akaua mwana kondoo, wakaona kumbe hata hii mwana kondoo amekufa kwa ajili yetu. Sasa hawakuwa ajua mabaya. Kifo ndivyo mtu kwa pale ija. Mm. Ajui kuna mabaya. Ajui maana ya freedom. Lakini unapoingia jela, ndio unajua kumbe kitu kinaitwa freedom ni ya maana. Mimi nilijua maana ya freedom. Na niliishi tu siku na mchana nikipiga naambia Mungu nirudishie tu freedom. Mm. Hakuna kitu kingine ya maana niliomba sana kama Mungu tu anirudishie freedom. Maisha haya ni gumu. Ya kwamba kila mahali ukiwa ni kufuatwa na askari au na stare yani wakati wote. Mm. Sasa akali ndiashiliwa. Nilikuwa natamani hiyo siku. Na hata hizo siku nilikatiwa nilikuwa nauliza. Pia kuna siku tano nilikuwa nayo. Mm. Ya kuna kopo nikiwa Nyandarua. Wakati ngine tulisoa sana tu alikuwa mlevi. Mm. Nilikuwa na alikuwa amebaki compound. Akaambia watu wafike. Nilikuwa nimebaki nikiwa mgonjwa. Mm. Akaambia kopo sasa. Mimi ni wa industry. Sasa unaniambia nifike aje? Umekuja hata ukiwa mlevi. Hata ujui watu wenye wanafikaga unaambia kila mtu afike. Yoko pali kazi likaga, akaenda akasema nataka kumpiga. Mm. Sasa kufuatiliwa, mkubwa wakangangana, wala wakangangana, wanauliza kopla saa mnasosania ni. Kala hapana huyu mtu nataka kunipiga. Sasa wakasema diwa mfurahisha, wakaniongezea siku tano. Mm. Jera kuna kitu, kwa hiyo ni mission yako. Yeah. Ukikosa, ushiku na makosa, naongezea yangu siku. Unakuta sasa, kuna vile kwa hiyo limishoni yako utaweza kukuta hata mwaka imerudi tu kimcheza. Okay. Sasa hiyo kopo akaniwekea siku tano lakini na kwa baya kwa sababu kuna mambo inakusuia. Kama ni trustee nadhani unajua jela kuna kitu inaitwa trustee. Yeah. Ile nguo ya blue. Yeah. Na mfungwa kiform anapewa nguo ya blue. Mm. Ukiwa na hiyo makosa mingi hawezi pewa kuna kitu kinaitwa nini? Five months. Mm. Pia wanasafungwa wanaashiria msamaha kutoka kwa rais. Yeah. Ukiwa na makosa kama hizo waashiria yangu. Mm. Sasa nikaongezea hizo siku tano. Unaona nimesukuma miaka 10 lakini kuna kitu ilikuwa inanisumbua kama hizo siku tano. Hiyo nilikuwa naona sasa kama ni miaka 10. Ninaangalia nafaa ni tena nilikuwa na ile kitu ilikuwa inaniuma. Nilikuwa naangalia nilikuwa afaa nitoke Friday. Lakini kwa sababu nimeongezewa siku tano. Tatoka siku mezi. Tano haitaanza hiyo haitaanza nini? Haitaanza hiyo Friday. Itabidi kwanza nisukume hizo siku mbili ya Saturday na Sunday. Alafu nisukume siku tano. Kwa hivyo sasa itakuja gapi? Siku saba.
Sasa niko na sababu. Sasa kwa kifungo yangu tena imeongezeka siku saba. We. Hiyo siku saba itaisha aje. Lakini nilienda tu nikaongea na mkubwa. Mwingine alikuwa hapo nikamwelezea shida yangu na vile hii siku ndiongezewa. Mm. Akasoma pia kwa ile mastaka. Akaona ni kweli mastaka hii mtu. Si mastaka ya alipaswa wakae jela. Mm. Kwa sababu hata ni mastaka ya kopra anasema alikuwa anataka kumpiga. Mm. Na pia akiangalia unajua mwenye alituandikia aliandika ile hata ile kitu tulisosania. Mm. Ni kwa sababu ya kutofika. Mm. Sasa akanitolea. Okay. Kani nitolea nisikia sasa umeridhika. Mm. Ah, kutoka kwa gate. Mm. Nilikuwa hata nikitoka kwa gate sikuwa naamini ati nimeashiriwa. Kwa nini? Eh? Ai sasa ile furaha mtu akua naye. Hata unaona tu ni kama unaota. Ni kama ujetoka. Hakuna kitu ya maana kama kutoka tu sikia tu umetoka mikononi mwa prison. Mm. Kuna kitu ya maana kama hiyo. Yeah. Sasa nikachukua boy wangu. Kakuja hapa sasa ndio nikaanza my life yangu hapa. Mm. Kwanza life hiyo kwa rais. Maana ta hapa unaona nakaa sana. Hapa si kwangu ni kupewa tu nimepewa mahali ya uka. Hapa niko nani? Na niko. Na kakuja akanipea mahali ya uka. Haya shaba. Shaba yangu yenye nimegawio ni ile. Hii yenye umepanda mahindi hapa. Alafu akaniambia kuna nyingine hapa ijalimo pia nilime. Akani ile yangu eka moja na nusu. Alafu pia nikapewa akanipa nyingine eka moja na nusu hapa. Oh wow. Baada hiyo wewe utaiona tu hapa. Nitanionyesha. Sasa nikakuja kukuja ile pesa ilikuwa kidogo sababu kuangisha mtoto shule uniform nini. Lakini bahati kwa hiyo shule tu niliingiza mtoto. Kakuta wakiwa na kasimiti hapo. Na material. Mm. Ai nikaambia mwalimu sasa. Nimeona uko na material hapa pia mimi ni fundi. Mm. Ajenganga. Mm. Ndio sababu kazi kipatikana. Kaambia hata tukao nataka fundi. Mm. Kesho utaamkia. Niambia ni saa. Kwa kutengeneza kaulaina. Okay. Kupata hiyo kaulaina. Mm. Hiyo pia ni support kidogo kununua mbegu. Mm. Na kupada pada. Mm-hmm. Sasa mimi niko nanunua mbegu ile ndio naona kiangalia shaba yangu, yeah. Kama ile ya juu. Mm. Nakuta kuna mahindi kubwa, ingine kidogo, sababu ilikuwa ile uwezo napata. Yeah. Unakuta kuna mahindi pada minji, mm-hmm. kidogo, maharagwe imefika mahali fulani, kulingana na uwezo yangu. Yeah. Sasa hata yenye nipanda tu maharagwe vizuri na mahindi. Ni maana. Yeah. Yeah, lakini sasa hiyo nimepata, hiyo hata sijalima. Mm-hmm. Yenye nimelima kwa sasa nisema ni mali sana ile kama moja na nusu. Okay. Hii imenitatiza hata na shida sijui kama italimika. Mm-hmm. Na sasa life imekuwa tu ngumu. Mm. Hapa unajua si kuwa na pesa. Nilitoka prison hivyo. Mtoto hakuna mwingine nategemea anisaidia. Mm. Pia nilipofika pale prison. Ewa kabila nifushikwe. Kuna madada yangu ni moja nilikuwa nasomesha. Mm. Alikuwa secondary. Wow. Hao wengine madugu alikuwa amemaliza maiti. Mm. Hawakwenda secondary. So dada yangu alikuwa secondary. Na kuna ule mdogo pia alikuwa sekunda, lakini huyo kuna mwenye alikuwa anamsomesha. Mm. Sasa alikuwa anasomesha huyo na mimi nasomesha huyo mwingine. Yeah. Na kushikwa ni baya wakati nilishikwa tu. Hiyo dada yangu alikuwa form 3. Mm. Hakuendelea na masomo. Maana alikosa mtu ya kumuendelesha. Na kwa hapo kwa form 3 akapata bora. Na masomo yake ikakatikia hapo. Sasa akaacha kusoma. Lakini hiyo pia ni umanga sababu kama singe Chicago. Mm. Nadhani ningemsaidia baka amaliza baka form 4. Yeah. Na hapo saidi kama ningeza baka college pia ningemsaidia. Lakini hiyo ili katika kwa sababu ya kushiko kwangu. Mm. Kwa hiyo pia niligrate sana. Na sasa life nimekuwa hivyo. Niko hapa nafanya kibarua. Mm. Sasa inabidi usuli ni sichagui kazi. Mm. Kwa sababu sasa kama ni hiyo ya mjengo inapatikana mara unapata mjengo kama sasa nimefanya moja hiyo ya machongoro. Mm. Juice nilikuwa na Maringeta nilitiwa Sopil Town. Mm. Kuna project kimejengwa nikaitwa nijenge tudilo. Mm. Hii tudilo kidogo size fittings. Ile ya kuweka juu. Mm. Kajenga tudilo tatu. Mm. Na peka ni fede. Sasa kazi yenye nimefanya ni hiyo bili kwa hapa. Mm. Sasa hizi singe nafanya makibarua huku.
mahali kipatikana mahali kibarua mahali wengine wanafanya naenda tu nafanya pia nafanya saa mchana nafanya asubuhi saa 8 kwangu asubuhi kibarua saa 8 kwangu sababu kama maziwa hapa pia ni kununua na ninwanga kama imeandika mwezi na lazima ni shukue maziwa sababu ya mtoto na njia anahitaji ya kubeba chai ya kubeba ya kunywa hiyo maziwa nalipanga chakula saa hii nilikuta hiyo mwaka jana watu wakupata chakula te hata huyo anikuwa agenisaidia chakula nikuta hata pia ananunua chakula hiyo mwaka jana mfua ilikuwa vizuri sasa chakula ni kila chakula kila kitu ni kununua na ninunua sasa unaona na afford tu pale yote ningeangane ninalimia kwangu nunua chakula na pia ningekuwa na tools ya kutosha hata ningeanza kufanya vitu za kujenga hivi mjengo ya vitu kama sabau nauza kwa sababu hata kuna customer ameniambia wangetaka niudie vitu singine kama mamesa nini lakini sasa unakuta niko na uhaba tools kama nini sina kilam tools gani gani na gani unahitaji ila lada niko nayo nitakuonesha lada niko nayo hapa niko na lada ile mkono ile ile ya mkono niko na kadogo ingine ambao hata sio ile kubwa alafu ingine niko nayo niko na kubwa kidogo lakini ya stima na hapa hakuna stima na sasa shida ya lada niko na shida ya lada na kilam kilabu hizi za kufunga. Sasa kama mesa siwezi jenga sababu ya kilabu. Sina kilabu ya kufunga. Hiyo ndio hata imenitatiza sana. Na mesa kilabu kama mesa kufunga ile topu yake ya juu. Nataka kuwa na kilabu kama 2 ama 3. Sana tunaungana na 3. Lakini mimi sababu hiyo juice niko na kuna vile pia naweza kama nitapata kilabu 2. Tafunga hiyo nini. Sasa ile kitu sana inatatiza ni hiyo kilamu. Sababu kitu kama maso niko nazo hizo vitu zingine masquare nini? Hizo tools niko nazo hapa. Nitakuonyesha hizo. Unahitaji tu cramps 2. Kilamu 2. Cramp moja ni how much? Nadhani ni kama 7,000. Ni ile ya jua kali. Okay. 7,000. Ya duka. Ya duka iko na bei kali ni kitu 15,000. Lakini kuna hii ya jua kali tunanuanga. Jua kali ni kama 7,000. Hivi nikipata kilamu. Pia lada. Lada niko nayo inanitatiza. Sababu ile lada niko nayo. Nikas lada kadogo. Na akana ile hata mahali ya kushika. Kalada ya bao. Nitakuonesha kile kadogo saisi. Na niko na kisu. Kuna wakati ingine nikuwa nimepewa mahali. Iyo kasi wakati nikuwa nimepewa juice. Niyoba lada mtu mahali. Nikamuomba lada kwa supiri. Alinipea lakini lada ya mtu ni ya shida. Sababu unakuta amekupea. Siku ingine akwambia niko na kazi mahali. Na umepewa kazi. Na lada pia upeagu na kisu. Kisu nibidi ninue kisu mpia. Kisu na kisu ya lada ni ngiri moja. Kanua kisa niko na kisu la kisu na lada. Hii lada pia nayo inanitatiza. Sababu hiyo lada niko nayo ni ya shida. Because unajua kuna wasee wengi wana watch na anaweza. Sasa kama nitapata tu mwenye atazapata mtu anaweza kupromote na so mtu wa so 2. Mtu hata anaweza kubaya lada moja ama clamp moja. Tasanishikilia sana. Mtu anaweza kufikia through namba gani? Namba yenyewe anashikia na 0718 66 58 94. 0718 66 58 94. Because I know. Yeah, mtu ataweza nipata na. Na jina inatoa jina gani? James Mwangi. James Mwangi. Guys. Yeah, nasa ni promote tu na hiyo. Saidia sana hizo fitu sababu pia staniinua kidogo. So guys, tuko na kachida hapa kadogo. Kaifu kama 25. So if you're out there and you love to be part of this, mimi nitakuachia kitu. Sawa, kitu kidogo sana. Jua plus whatever they will add you utashikanisha ziweze kufika. So guys, if you have any kind of help and you love kumshikilia, maybe apate clamp, maybe kuna saw, kuna chwani, kuna saw 2, kuna pia tao, ama maybe you have the capability to buy him
a clam. Clam moja amesema 75 and he needs two. So that's around 14,000. Na lada ni how much? Lada ni kuna bekali, lada ya nini ya standard. Na kutoka 12,000. 12,000? Yeah. And 12,000. So around 25K. So if you have any kind of help that you love, imfikie. Ametupea namba yake. He's here, all his numbers. So if you have any kind of help and you love to reach out to him, use his number. So bro, kuna ma wasee wengi hapa hivi nje. Una naelewa tu sisi wanaume. Ndio msee asijipate kotini ama in prison with such kind of a case, a defilement. Unaweza mpea advice gani? Kitu cha kwanza nitaza advice wasee. Kwanza kama kuna kesi imekuwa tatizo, afadhali mimi nasemanga afadhali ya mtu ana kesi mada ama robbery. Kwa nini? Sababu kama kuna kesi inaweza kuwa sheria ama inaweza kosa ushahidi kwa sheria. Ni hizo. Lakini defilement, kama kuna kesi imekuwa gumu kwa sheria mtu, inashika mtu hivi kama gamu. Maana kuna fida tu waingilia tu hivi. Maana hiyo kesi kama mada, utaweza ama hizi kesi zingine, unaweza fanya kitu uende na muongee na mlalamishi wako, msameheane. Development haina kusameheana. Hata na pia hata hii ingine unaweza ambia mtu kwa nikulipe utumalize hiyo kesi. Lakini haiwezi kulipa. Okay. Sababu inasema unaambiangu ndio umelipa. Wazazi wamepata hiyo pesa. Lakini mtoto hajapata haki yake. Pia unaambiangu ya kwamba ndio upate discipline. Yes. Ndio usirudie kitu kesho. Kwa hivyo nitasambia wasia. Kosa anaume. Hizo kesi naifacha tulikuwa kama watu 3,000. Lakini kwa hiyo watu 3,000 ni wa defilement. Nakuta 1,000 ndio wa mada ati na robbery. Defilement ndio imebeba wanaume. Defilement imebeba watu. Hiyo kesi imekuwa moto na shanga moto. Sasa kile nitaziambia wasia. Mimi saa hii kitu inaitwa msichana wa shule. Hata naona uniform, hata tukipitana. Hata tukipitana hivyo tu naogopa tu. Yaani kitu inaitwa uniform. Hiyo nitasabia wasee. Sicheze tu na uniform ya mtoto wa shule. Epuka. Afadhali tu. Hata kama tu unataka tu starehe ya kuwa na. Afadhali tu ni ule nyanya uzema uliita nyanya msee. Lakini si mtoto wa shule. Mtoto wa shule. Afashana. Sema tu. Ngane, alafu pia hiyo ingine nitasema mtu tuajihadhari na ile vitendo vibaya. Tena kuna kitu imekuwa kama mimi unaona nimefanya juhudi. Kama hivyo nimekwambia nilikuja nikapewa shamba. Si uko na uwezo. Lakini kwa ile life nilipitia prison na kusoma mambo mengine. Kaangalia vile wasia wanatoka kwa sababu ya kuwa hawana mahali wamejishikilia. Anaenda anarudi. Mwingine anaenda anarudi. Hiyo kitu ni manga. Sababu nakuta hata njera maaskari kuna ile wanasemanga. Mutaenda tu, mutarudi tu, tumewasaya na kurudi. Hiyo kitu ni manga tu. Nani hata nijaribu kuwa device. Hata nilikuwa nikabila nikuja utoboa. Nilikuwa nikiona tu mtu namwambia. Fulani, umekaribia kutoboa. Singe kuoba tu, weda tu, tafuta kajobu tu. Yote tu. Hata kama ni ya kuuza mayai. Kwa sababu nakuta kuna mtu anauza mayai na ile kabaket. Amebeba mayai 10 tu. Anaenda akiuza tu hivi akisunguka. Hiyo mayai yake 10 itampea 100 yake 2. Na kuna mwenye anaona hiyo mtu anafanya ujinga. Yeah. Yeye anaona hapa mimi nataka niende mahali nigonge. Nipate 2,000 ya haraka haraka. Sasa huyu wa mayai 2 mayai 10 amepata 200. Hakuna mtu atamuuliza. Atalala kwake na amani. Huyu mwingine yuko na wasiwasi. Sababu unajua alienda akapata 2,000 lakini si ya halali. Hajui nini inaweza tokea. Kama mimi nitaweza sema. Fanya tu bidii. Na usishague kazi. Sisi tumeshukuru sana. Hata mimi nimeshukuru sana. Asante kwa mawaidha. Mimi pango nimechukua yenye.
yote itanisaidia. Kabisa. I believe pia wasenye mko home pia nyewe umepata mawaidha. So thank you very much. Mimi nimeshukuru kabisa kwa pia honest with your story na kuji accept. Na pia kwa kuchukua jukumu ya kujilelea kijana wako kabisa. And I pray and believe since tumepeana number utapata two tools na pia utapata kazi. Kabisa, nitashukuru sana. Najua there are so many people who are watching us na pia wanajenga. Na wanapendanga, kunanga mtu anataka kujengewa vibaya, anataka professional. Na since umesema ni professional, unajenga poa. Ujenzi kwa nyumba. Na tumeona pia picha zenye umejenga. So I believe itakuwa poa. So, itakuambia tu God azidi kukupea favor. Kupea uvumilivu na grace yake. Kabisa. Mambo yote itakuwa poa. Also you guys back at home, thank you very much for your time. Thank you very much for also sitting down with me tunapewa hii story. So if you watch out to this farm and say God to bless and thank you very much. So if you haven't subscribed manze, kindly do so. It's normally a plus for you and for me because if you subscribe you'll always be notified kila time tunaleta a new video like this. And also you learn kama sisi. If you haven't liked this video, kindly like this video. You also help in sharing this video fine wide because you like this video. YouTube inaona, okay, this video inafaa kupea wano kwa watu wengi. So you also, by you liking, you also play a part by letting YouTube know that this video need to be shared. And also feel free to share this video with your friends and family. And also if you have an interest in my life in prison story that you also love to share with us. Hizi ndizo namba zetu. And until next time, tunaneni. So, cheers.